Karibishe kwenye channel hii ya Apostle Johannes. Leo nataka tujifunze. Leo tuna haya 9 yatatokea unapopoteza nguvu ya rohoni. Haya 9 yatatokea unapokosa au unapopoteza nguvu ya rohoni. Kumbuka video iliyoisha tuliangalia visababishi vya kupoteza nguvu ya rohoni na nini cha kufanya ili usipoteze nguvu ya rohoni. Sasa leo tunaangalia unapopoteza nguvu ya rohoni ni nini kitatokea. Kumbuka Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma Yohana sura ya 14:6, Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima, na hakuna mtu atamwona Baba bila kuwa naye. Lakini pia Yesu mwenyewe kwenye Yohana 14 akasema, mkinipenda mtalishika neno langu, na mimi na Baba tutakuja tuweke makazi ndani yenu, lakini pia nitajifunua kwenu pia. Kwa hiyo Yesu Kristo ili ajifunue kwako, lakini pia aweke makazi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, ni lazima uwe tayari kutembea katika misingi yake na neema yake na nguvu zake na toba yake na rehema zake, na ili umjue zaidi na ili aweze kukusaidia. Na ili uweze kumjua Yesu Kristo zaidi, lazima ulijue neno lake na utembee nalo na uweze kuzingatia yale anayokueleza Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto na maono au ishara mbalimbali. Lakini pia lazima ukubali kutii, kunyenyekea na kufata kile anachokuelekeza Roho Mtakatifu. Sasa haya mambo 9 yatakutokea unapoona nguvu ya rohoni, na maana hufati maongozi ya Roho Mtakatifu na haufati neno la Mungu na umeenda kinyume muda mwingine na mapenzi ya Mungu. Haya yatakukuta. Cha kwanza, ndoto na maono mabaya yataanza kutokea kwa nguvu na kwa kasi kwenye maisha yako, na hata kama ukemee muda mwingine hazitaondoka mpaka ufanye kile Mungu anachotaka. Lakini cha pili, utapoteza ujasiri katika wokovu na utapoteza ujasiri katika Mungu na katika maisha yako. Lakini kitu cha tatu, utapoteza ufahamu, busara na maarifa ya kimungu na hekima ya kimungu. Lakini cha 4, mawazo mabaya na matendo mabaya vinaongezeka kwako na vinaanza kukuongoza. Ndio maana unaweza ushangae leo wanaume ni mwanaume, lakini leo anatoboa masikio, anasuka nywele, kila wakati anafanya pornography na kuangalia na kufanya masturbation. Hayo yote ni matokeo na ni matendo mabaya yanayotokana na kupoteza nguvu ya rohoni. Kwa hiyo ni lazima tupambane, ni lazima tumsihi Roho Mtakatifu atusaidie, ni lazima tuzidi kumtafuta na kupambana kushinda hizo hali. Lakini kitu cha 5 ni mikosi na laana na vikwazo vinaongezeka. Lakini 6 ni uchovu na uzembe kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara inaongezeka. 7 ni kukosa hamu ya kuomba, kufunga, kusoma neno, kukesha. Lakini 8, unashangaa jambo hili la ajabu linatokea. Unashangaa Roho Mtakatifu anaanza kukuonya zaidi, yani maonyo yanaanza kuongezeka juu ya dhambi unazozifanya kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa ndoto mbaya zinaongezeka, maono mabaya yanaongezeka. Hiyo yote ni Roho Mtakatifu kukuonya ili ubadilike, ili uchukue hatua. Lakini mwisho kabisa, unashangaa unaweza kuanza kushambuliwa na majinamizi au majini mahaba au roho chafu kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, au viumbe mbalimbali vichafu vinaanza kushambulia kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Hayo yote ni mambo ambayo yanaonesha kwamba umepoteza nguvu ya rohoni. Kwa hiyo zingatia haya niliyokufundisha kwenye video ile ya kwanza ya visababishi vya kupoteza nguvu za rohoni na namna ya kufanya. Alafu ukizingatia haya madhara hayatakupata na utaweza kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.